Ujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Nikitumai kwamba umzima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kwenye kipindi chetu cha mkulima. Tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi mimi ni wako Frederick Mbada. Karibu. Ni tunda ambalo liko katika jamii ya mboga pia. Unaweza kulipika au kula pasi kulipika. Tunda hili si lingine bali ni karoti. Lina vitamini na uzuia kupofuka. Basi leo itachunguza jinsi linavyokuzwa. Karibu Kinungi tukujuze. Upanzi wa karoti nchini Kenya imeibuka kuwa biashara inayopendwa na wengi haswa kutokana na mapato yake. Tayarisha shamba vizuri kwa kulima na kutoa magugu yote, kisha chimba mitaro iliyo na kina cha sentimita 2. Karoti ukitaka kupanda lazima utayarishe shamba, uchimbue kabisa. Ukishachimbua alafu urudi usanye, kama kuko na uchafu usanye huo uchafu, usanye uache pako vizuri, hakuna takataka yoyote. Ukishatayarisha unaweza sasa urudi, yani vile unapendelea. Kuna watu wamezoea kukatakata mitaro ndio upande, na kutumitaro kidogo tu sehemu, na kuna wengine ukishalimanisha tu hivyo, kama mvua ni nyingi utakuja tu umwage, alafu uache hivyo ndio mvua ikinyesha ifunike, kwa sababu ukishakata mitaro alafu mvua iwe ni nyingi, ukishaweka ikifunikwa sana inaweza kosa kumea na ikae chini sana. Lakini kama mvua ni nyingi, ulime tu na usikate mitaro, utarudi umwage mwage tu hivyo, uache mvua ikinyesha irudi ifunike. Hata shamba lako liwe dogo, bado utapata mapato mazuri. Karoti huchukua muda mfupi kuwa tayari ikilinganishwa na mimea mingine kama vile mahindi na kahawa. Ukulima wa karoti ni mzuri. Mtu ujitoree na usione saa zingine unaweza ona kazi ya karoti ni kama, yani ni kama kupoteza wakati, sasa hiyo ni kama kucheza cheza hivi na mchanga. Lakini karoti uzuri wake ukishalima vizuri na umwage, alafu usigoje hiyo kwekwe ifunike karoti upige dawa, sasa hiyo karoti yako itakuwa mzuri, na wakati wa kuvuna itakuwa na mazao mzuri. Uwezekano wa karoti kumea vizuri hutegemea mchanga na hali ya anga. La kupendeza ni kwamba karoti hukua vizuri kwa aina yote ile ya mchanga na hali ya anga, ila isipokuwa maeneo ya joto jingi. Wakati wa upanzi, changanya mbegu na mchanga kidogo, kwani mbegu ni ndogo mno. Mbegu yenyewe ya karoti nika mbegu kadogo sana, huwezi funika sana. Hata saa zingine hata kuna wakati hatukukua tunatumiaga jembe. Ukisharimiwa vizuri, hata uchimburue chini vizuri na jembe ama tractor, ukishatayarisha hata unaweza tu kutembelea hivi ukate tu hivi na miguu, ndio sababu ukimwaga hiyo karoti chini sana inaweza kosa kumea kwa sababu mbegu yenyewe ni kidogo. Wadudu na magonjwa ni janga linalosumbua wakulima wa karoti nchini Kenya. Karoti sana sana ukishapanda, wakati unapiga dawa kuna dudu zinakuja zinauma uma karoti ama baridi. Sasa zikishamea kiasi, ikiwa shakuwa kiasi, si ati ikiwa chini sana, kuna dudu inakujaga inaweza kuharibu hiyo karoti. Hiyo dudu kuna dawa inapigawa sasa ndio isiharibu hiyo karoti. Kuna dudu lakini sio sana, mara nyingi hatutumii dawa sana. Bilusi yeye hana tatizo la mahali pa kuuza karoti zake baada ya kuvuna. Kuna soko karibu na eneo lake analoishi. Baada ya kupanda na kuvuna tunapelekaga soko iko karibu na kwetu. Hapa kwetu kuna soko, ukipeleka unauzia biashara wenye wanatokaga Nairobi. Hata kuna wengine wa soko wanatokaga Nakuru, wanakuja tukishavuna, unavuna unaweka kwa gunia mnaosha. Kuna gunia yenye tunaletewa nao watu wa Nairobi, tunawawekea urafi na shona vizuri, sasa inapelekwa Nairobi. Faida nazo ziko chokocho. Kwanza, iwapo utavuna na kuongeza dhamana. Faida ya kilimo yenyewe, faida hii kuwezi sema ati kila siku kilima ni hasara. Kuna wakati utaweza lima hiyo carrot na ukute iko na bei, na kuna wakati tunalimaga na tunakuta hata haina bei. Hata unakosa mtu wa kuuzia, ukipeleka sokoni unaona inaenda soko na inarudi, kwa sababu saa hizo inaweza kuwa iko nyingi. Lakini unazalima ukute wakati iko na pesa, hata kama ni ndoo moja unakuta iko na 500, 600 hivyo.
gunia unakuta hata kama ni 2000 na kuna wakati unaweza panda ukute hata ukipeleka soko inarudi hata ng'ombe tunaweza pea wakati soko imeharibika kabisa.